virusi vya corona au COVID-19 ni ugonjwa unaosababisha matatizo ya kupumua. Unaambukizwa kupitia kukohoa, kuchemua au kugusa sehemu zilizo na virusi hivyo, kisha kujigusa pua, macho au mdomo. Dalili zake ni homa kali, kukohoa, maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na matatizo ya kupumua. Unaweza kujikinga na maradhi haya kwa kuosha mikono kwa maji yanayotiririka kwa kutumia sabuni mara kwa mara ama kutumia sanitizer. Kaa umbali wa angalau mita moja hadi tatu, hasa na watu walio na dalili za mafua. Epuka kusalimiana kwa mikono, kukumbatiana au kupiga busu. Kaa nyumbani na usisafiri wakati una dalili za homa. Vaa barakoa au mask, hasa unapokuwa katika maeneo ya umma. Tangazo hili limeletwa kwako na shirika la Reach Out Center Trust kwa ushirikiano na Wizara ya Afya, Kaunti ya Mombasa na shirika la Msalaba Mwekundu Mombasa. Pamoja tukomeshe corona.